Na tunaendelea na ile sehemu ya pili. Kuna mambo ambayo yalikuwa yakielezewa pale kuhusu Kiswahili ambapo inakuja kuungana na hii mada yetu ya hadhi. Tukizungumzia hadhi, utaona mara nyingi ni heshima. Tukisema hadhi inamaanisha ni heshima, daraja au utukufu ambao anapewa mtu au kitu. Bila shaka hapa ni kitu, ni lugha ambayo tunaipatia hadhi. Tuliposoma sifa za lugha, moja katika sifa za lugha tulisema hakuna lugha bora kuliko nyingine. Hapa ni tofauti na ile hadhi tunayozungumzia. Hatuwezi kusema kwamba zote ziko sawa kwa upande wa kimaadili, kwa upande wa labda muungano wa jumuiya fulani. Lakini hadhi zinajitokeza kwa sababu ya hali mbalimbali. Na hadhi ambazo zinatokana na lugha mbalimbali kutokana na uhitaji wake nchini au katika ngazi za kimataifa. Kama mfano tuchukulie hizi istilahi tofauti tofauti, zitatupa uwazo kwa nini tuweze kuweka hadhi katika lugha mbalimbali. Kwanza tuna istilahi ambayo inaitwa diglosia. Diglosia ni hali ya kuwa na lugha mbili tofauti katika taifa zilizo na majukumu tofauti. Nchini Kenya tuna Kiingereza na Kiswahili, na majukumu yake kwanza hapo awali yalikuwa ni tofauti. Bila shaka ilikuwa ni diglosia, kwamba Kiingereza kinafanya kazi tunapokuwa ofisini, tunapokuwa shuleni. Lakini Kiswahili kinafanya kazi katika taifa zima, mahali popote tulipo, majumbani na tunapokutana kule nje. Bila shaka ni Kiswahili ndicho kinatumika. Kwa hivyo panapokuwa na lugha mbili na kila lugha inatumika kivyake, ndipo tunasema kwamba hapo kuna diglosia. Na hizo ni hadhi ambazo zimepewa lugha hizo mbili. Lugha ya kwanza kuna kazi yake fulani inafanya, na lugha ya pili kuna kazi nyingine. Alafu kuna polyglosia, hali ya kuwa na lugha nyingi tofauti zaidi ya tatu katika taifa zilizo na majukumu tofauti tofauti. Kwa hivyo tunapokuwa na lugha zaidi ya mbili, bila shaka tutakuwa tunasema polyglosia. Haya ni maneno ya Kiingereza, dai inamaanisha mbili, poly inamaanisha nyingi. Kwa hivyo tunapozingatia lugha, tunakuja kujiuliza, je, ni lugha gani ambayo itaweza kuwekwa mbele? Tuchukulie mfano, uko nyumbani labda unazungumza Kimasai. Ukitoka nje unakuja kuzungumza Kiswahili. Unapokwenda kazini unazungumza Kiingereza. Utapata kwamba hizi lugha tayari kila moja ina jukumu lake. Kuna lugha pale ambayo tutaita hii lugha ambayo ni asili. Alafu kuna lugha ambayo sasa inatumika nchini yote, ni lugha ya taifa. Ukitoka nje unaweza ukawasiliana na watu na wakakuelewa vizuri sana. Alafu Kiingereza, shughuli za kiofisi. Sasa tunapoongeza sasa lugha nyingine, utapata sasa ni tunajaribu kuangalia, je, tunaweza kufikia upeo gani wa kuweza kutambua lugha za watu wengine. Ndipo pale sasa unakuja kuitwa mwingi lugha, yani unajua lugha zaidi ya mbili. Lakini ukiwa uko pale kwa lugha zako mbili, utakuwa ni mjuzi lugha. Ni wangapi hivi sasa tunasema wako katika hali hizi mbili, lugha yao ya kiasili na lugha ambayo ni ya taifa, lakini ukija hapa hajui? Kwa hivyo anatulia tu pale. Kuna wengine wanaongeza Kiarabu ambacho kinatokana na dini, wengine wanaongeza Kijerumani. Inategemea na yale mapenzi ya mtu atakapojifunza zile lugha mbalimbali. Alafu tuna lingua franca ambayo ni lugha inayotumiwa na makundi mbalimbali ya watu walio na lugha tofauti za kwanza ili kuwawezesha kuwasiliana. Tofauti na pijini, kwa sababu pijini ile watu wawili wana lugha tofauti, lakini msamiati unaochukuliwa katika pijini ni msamiati ambao umeborongwa, yani matamshi ambayo si sahihi kulingana na yale maneno yanayotolewa.
kuelewa. Umekuja unasema kama mzungu labda amepatana na mjaluo anakuja anasema I want to do some business here. Alafu yule achukue business. Yeye atakwenda kusema business kule, wengine wataichukulia vile vile business itatumika. Sasa ile itakuwa ni pigeon. Kwa sababu biashara yeye ameona kwamba ni matamshi yake yalikuwa ni tofauti. Lakini lingua franca sasa tayari ile ni lugha ambayo imeweza kufanya nini? Imeweza kuimarika kwa muda mrefu sana. Kama Creole vile tulivyosoma Creole kidato cha kwanza na cha pili. Kwa hivyo kuna tofauti kubwa kati ya lingua franca na ile pidgin, kwa sababu pidgin ni lugha iliyoboronga maneno katika mawasiliano ya watu wenye kuzungumza lugha za kiasili tofauti. Na sababu ya hapa katika pidgin bila shaka ni kwa sababu ya biashara, kwa sababu ya hali fulani ambayo inatakana, uhitaji fulani, uhitaji wa kitu fulani kwa mtu mwingine. Hata kama hatujui lugha zetu ni tofauti, lakini tutatumia lugha hiyo hiyo na yale matamshi tutakayoyatoa pale. Labda huyu mmoja atachukua yale matamshi atayapeleka kule kwao, na yule mwingine atachukua matamshi yangu atapeleka kwao. Bila shaka atakuwa ametamka vibaya, hataweza kutamka vile ninavyotamka mimi. Kwa hivyo akienda kule atakwenda kusambaza neno lile, litatamkwa vile atakavyotamka yeye, na hapo tutasema hiyo ni pidgin. Baadaye sasa tunakuja kujifunza vizuri zile lugha, alafu tunakuja kuleta matamshi yenyewe, matamshi mazuri, na ndipo sasa tunakuja kupata lugha ya Creole. Na mara nyingi ni baada ya wale wazungumzaji ambao walikuwa na lugha za kiasili tofauti wanapokuja pamoja na kuoana, watoto wao sasa wanakuja kujua ile lugha vizuri, wanajua lugha ya baba na wanakuja kujua lugha ya mama. Alafu lugha ya asili kama tulivyo kama nilivyozungumzia ni lugha anayojifunza mtoto kutoka kwa wazazi wake na kupokezwa kwa kizazi cha jamii alimozaliwa mzungumzaji. Kwa mfano Kiluya, Kimasai, Kigiriama na kadhalika. Alafu kuna lugha ya kwanza. Hapa kuna tofauti ndogo katika lugha ya asili na lugha ya kwanza. Wengine wanachukulia lugha ya kwanza ni kama lugha ya asili, lakini tofauti ni gani? Katika lugha ya kwanza ni lugha anayojifunza mtu wakati ameanza kuzungumza utotoni. Unaweza kuwa ni Masai lakini uweze kujua, labda umetolewa sehemu ile ukapelekwa sehemu nyingine ambapo watu wanazungumza lugha tofauti. Ama baba alitoka hapa kwa Umasai akaenda kule Uingereza, alienda Amerika labda. Ukazaliwa, ukizaliwa utaona kwamba wale ambao sasa wameishi pale kwa muda mrefu wameanza kubadilisha lugha, wanazungumza Kiingereza. Yule mtoto anainukia kwa lugha ambayo ni ya Kiingereza, ile itakuwa ni lugha yake ya kwanza hata kama wazazi wake ni wa Masai. Kwa hivyo ni kuna tofauti kati ya lugha ya asili na lugha ile ya kwanza. Na lugha hii si lazima iwe ni ya asili, narudia kwa sababu nimepigiwa mstari pale ili kusisitiza, lugha hii si lazima iwe ni ya kiasili. Kwa hivyo tukiangalia katika istilahi ambazo tumeziona, tutapata kwamba imebidi sasa kuwe na hadhi za lugha rasmi, taifa na kimataifa. Haja ya kuweza kupewa hadhi za lugha, haja ya kuweza kupewa hadhi, yani lugha kupewa hadhi, ni kwa sababu za utafiti, sababu za elimu. Sababu za utafiti, sababu za elimu na sababu za mawasiliano duniani. Yani watu waweze kuwasiliana, waweze kuelewana ni kitu gani kinachoendelea. Ndio maana tukianza kuzungumzia hadhi za lugha, lugha zitakazochipuka bila shaka utaona ni Kiingereza. Tuna Kiingereza pale, tuna Kiarabu, tuna Kiswahili, na kuna lugha hizo mara nyingi zitakuwa zinatajwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu zinachukua hadhi mbali mbali. Hapa nchini Kenya bila shaka lugha yetu rasmi ni lugha ya Kiingereza, lakini Kiswahili kimekuja kupewa sasa hiyo hadhi. Kwa sababu gani?
kwa sababu kimefikiana ama kimeafiki upeo mkubwa wa kuweza kufikia ule msamiati unaohusisha shughuli za kikazi na shughuli za kiserikali nchini. Na pia Kiswahili kimeweza kufanya ni kutoka nje ya mipaka ya nchi na kuweza kuzungumzwa sehemu nyingine, basi hadhi hii ikawa ni rahisi sana kuweza kujitokeza katika nchi yetu ya Kenya. Alafu lugha ya taifa ni lugha yetu, lugha ya Kenya, ambayo ni lugha inayofunzwa na watu wote wanaelewa. Rasmi ni shughuli za kikazi. Alafu utapata katika lugha za taifa ni lugha inayoteuliwa kama kitambulisho na ustaarabu wa taifa zima, Alafu tuje katika lugha ya kimataifa, ni lugha ambayo inaweza kutumika katika mawasiliano nje ya mipaka ya nchi husika kwa masuala ya kisiasa, kidiplomasia, kibiashara na kitamaduni. Ndio maana picha kama hii tukiangalia utaona kwamba kuna viongozi wamekuja mbalimbali, wamekaa chini kutoka nchi tofauti tofauti, lakini lugha itakayotumiwa ni ya kimataifa. Na mara nyingi wanatumia lugha ya Kiingereza kwa sababu ya inajulikana sehemu nyingi sana katika dunia. Mpaka hapo na tamatisha kikao cha leo. Tukutane kipindi kingine. Asanteni.